yokire wakawe wote moka nao ate mam nao mam na baba na kamau meku meharia etamere makamu kai aya mam mutitengere sound system biga thokire aya mere moke kai Haya, kahabere. Haya, ega tukira lili, tukira introduction ya ya. Atuire niyo haya, haya. Eke introduction, tuire niya. Mareko. Adua ya niyo moe? Niente moe. Ata tuire niya. Kesa jiruwa shira. Ujin Kamau, Mareto. Wewe na Kamau no mudomo. Wewe na Kamau no mudomo ete mono. Inyo dene mudomo ga? Acha, ne. No wede te toro mono. Haya, I'm going to go to the house. Wewe na keitano. Karige na akuwe na mbugi. Haya, tunde kasi. Kaikona siyo boke. I'm going to go to the house.
Makofi ya maina tafadhali. Wewe. Netia, netia. Neo kama mwizo, wewe mwogithi mwogi moyo. Kale samito. Wale na ukaina hapa ishika na hapa hapa. Dai? Haya, keite. Nendie backup. Haya, lewe, ukwenda kuwa heo gekobe kana t-shirt? T-shirt. Ukwenda gekobe? Kwa t-shirt. Kwa t-shirt, wasako na t-shirt, ni kina tige kobe? Areda gosi kumote hivyo. Temu. Haya, kio t-shirt, lewe tapo kibito kiko utie kwa haramu wa dubi. Kwa nikile sound system. Haya. Enaginya bibi ama piano kwenye tewa pie edu tawo go nige tafurana etawo go tabazu no kene mafurana maikio kama aya satio okona mwikiru wonu no akiruta siobe aeka tiriri we musere moyo hodari ya kutia barakaraka. Kaya kira ni, okey nak kira ni, kalau kau dah ni, okey dah ni kanoi. Dah kau ni kerja, kerja dah ni ni, okey dah ni kanoi. Dah kau yo. Yes aku ni lah, dah nak. Saya poli, ayah. Ayah DJ,
Agai mau main aku ada bawa balik saya t-shirt. Ni ada guys. Aje. Eko dah kau yang gesu. Ah, kalau kau tak kira tiku toro. Ayah, kau menajer aku. Menajer aku, kau menajer aku. Kau kau hikulir. Hikulir main nawi hikulir. Kau gua, kau gua. Alor sesama mah habis ni. Biar jadi nak menajer mudo mu. Check check. Tak kira tu. Bagi tak? Bagi tak? Oh, kau heu. Siapa mahu tanya dia kau ina? Siang romo. Mam dad kanaka mau kan asia ke mau teh dia. Baba. Baba. Ayah. Baba aku. Oga dah saya itu dua musim. Ayah baba ni okay. Ayah usu nak kini. Ayah. Betul ya baba. Ayah perindah baba. Kita apa ke kiri? Orang dah hodiri apa? Apa hodiri apa? Kopi kiu. Apa aku diri atas ke kopi gigi? Aku lagi diri apa ya? Karena orang nak ada nak aku ni. Kuda dira. Kuda dira. Tapi dia sayu bu. Dia sayu bu. Ayah, kau mahu? Kau mahu yang kena masta itu? Ayah, mungkin dia mahu. Abu. Aya, nilikuwa nimeambiwa watu wa kamera Extian. Watu wenye tunaita hapa wanakula moto. Wanatembea juu ya kamba. Kwa hivyo hata kamera ziko at risk ya kuguliwa. Na wanaweza panda hata juu ya tent. Sikupiga hilo sound system pole. Aya, waite. Aya, mshoke na vuka, mshoke. Mrudi nyuma tafadhali. Mrudi nyuma, kuna vijana wametoka all the way from Malindi. Watu wapi, watu wa ploti za Malindi? Ploti za Malindi mko wapi? Sina mtu. Hawa ni vijana wametoka kwenye wanaitwa Malindi All Stars. Rudini tu nyuma vizuri, hatutaki muumie. Kama unaogopa kuona moto ikikuliwa, wamesema unaweza tafuta mahali ujifiche. Kuona wembe